huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume G.K. Mwansasu. Hosanna. Hosanna. Amina. Nami natawala na kumiliki tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Watu wa Mungu, Mungu amependa, Mungu ametaka tuwepo nyumbani mwake, na uwepo wa nyumbani mwake, lengo na kusudi, anataka mazungumzo kati yake yeye na sisi. Kwa hiyo haya mazungumzo kati ya Mungu na sisi wana wa Mungu yanafanyika kwa njia ya neno. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Moyoni mwako ni chumba cha ibada, ni mahala pa kufanyia vikao, ni mahala pa mazungumzo kati ya wewe na Mungu. Lakini tusisahau, mahala hapa ni mahala patakatifu, pamebeba sanduku la agano. Sanduku la agano ambalo limebebwa mahala hapa linajitambulisha katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Huyo ndiye Mungu mwenyewe ambaye ameandaa mazungumzo kwa wakati na kwa siku hii ya leo. Lengo na kusudi, kuna kitu tunatakiwa kupewa. Kwa ujumbe tulio nao, ambao Roho wa kweli wa Mungu ameutaka ufike kwenu nyinyi watu wa kwake, unasema kwamba kuzaliwa kwa Yesu ambaye ni Kristo. Mtoto Yesu. Huyu mtoto Yesu katika kukua kwake, baadaye akajitambulisha na akajithibitisha kwamba kumbe kuzaliwa kwake, lengo na kusudi, alikuja kutimiza kusudi la yeye kuitwa Kristo. Kuzaliwa kwake, lengo na kusudi ni kutukomboa, ni kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Kwa ningependa ujue na ufahamu na uamini kwa imani ya kiwango cha hali ya juu kwamba huyu Yesu ambaye ni Kristo, leo hii tunamhubiria, amini kwamba kweli alizaliwa. Na kuzaliwa kwake ni kweli alikwenda akafa, na kufa kwake amini kwamba alifufuka. Kwa nini aliweza kufanya ibada ya kufufuka? Lengo na kusudi ni kutukomboa sisi. Kwa hiyo watu wa Mungu, ukombozi wetu upo kwa Yesu ambaye ni Kristo. Lakini katika kuzaliwa kwake hakuna sherehe. Naona mnaanza kustuka. Nimetuma niwaambie hivyo leo.
Unasikia? Yesu ninayemhubiria, Yesu aliyekufa pale msalabani, aliyekwenda kuzimu, aliyenyang'anya ufunguo na mamlaka na akarejea, ni maana yake akafufuka. Hana sherehe. Hana sherehe. Hana birthday zenu hizo. Hana. Mtachoka je mkimwekea birthday unemhubiri mimi? Mtachoka, hamtaweza. Hamtaweza. Kwa nini hamtaweza? Yeye kila siku huyu anazaliwa huyu. Sasa wewe niambie, huyu ninayemhubiria mimi, huyu ambaye namthibitisha kuwa ni Kristo, kwamba aliachiliwa, ni roho iliyoachiliwa na Mungu kwa ajili ya kutukomboa sisi, hii bwana haina birthdays, haina kuzaliwa. Kwa nini? Yeye kila siku anazaliwa. Kila siku anazaliwa. Lakini ni kweli, nimetuma nikuthibitishie kwamba ni kweli huyu Yesu alizaliwa. Na lile eneo alilozaliwa ni watoto wengi walizaliwa, lakini huyu Yesu yeye alizaliwa kwa kusudi. Na kusudi moja wapo la kuzaliwa kwake huyu Yesu, ambaye leo hii amerejea kwa ukoo wa Mwansasu, ni kwa ajili ya ukombozi. Ambalo nililipenda mlijue na mfahamu, huyu hana sherehe. Kwa hiyo sherehe za Christmas hazipo kwenye hii madhabahu. Mwambie jirani yako, ukimwamini Mungu wa Mwansasu wa Urejeo, hakuna sherehe za nini? Za Christmas. Mwambie jirani yako, mwambie. Hazipo. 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 Kwa kama mlishona tunguo, cheki unasubua mama. Hakuna. Mungu amenituma niwaambie. Zaidi ya miaka 2000 tumedanganywa, tumepotoshwa, tumeletewa Yesu ambaye sio Kristo, ambaye yeye anasimama kwenye hizo sherehe za Christmas. Kwa hiyo anayebeba sherehe za Christmas ni Yesu ambaye sio Kristo, ambaye alizaliwa kama wanadamu wengine kwenye kile kijiji. Kuna siku mtanielewa. Kuna siku mtanielewa. Lakini leo niko hapa, nimetumwa ni utangazie ulimwengu wote. Mimi ni mtume. Mimi ni mtume. Lakini kweli alizaliwa Ukristo kama mwanadamu. Alikufa, lakini utofauti na wanadamu wengine, yeye alifufuka. Hakuionja mauti. Ndio maana yake utofauti wa wale watoto wa siku hiyo. Kwa hiyo uking'ang'ana Krismasi, wewe utakuwa una ibada za kuzimu. Utakuwa na ibada za ile roho ya Kiyahudi. Roho, ibada za mara pa juu. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Muulize jirani yako, umemwelewa mtume leo kweli? Mwambie amesema hakuna Krismasi huko. Mwambie. Kwa makanisa mengi, madhehebu mengi, dini nyingi zinasherekea Krismasi, sio Yesu ambaye ni Kristo.
wanasherekea ibada za kibinadamu. Unajua Mungu alichotutofautisha ni kimoja. Ukimchukua Yesu ambaye ni Kristo, ukamkataa kuwa sio Kristo, ukabaki na Yesu kama mwanadamu, hata jina utapewa Immanueli. Utapewa na utaitika. Na siku zote jina la kibinadamu Immanueli, Yesu kama mwanadamu, lina virisi. Kuna siku utanielewa. Nimetumwa leo niwaambie, mwanzo na mwisho. Usiwazie virisi. Ukiona kwenye hekalu lako, kwenye moyo wako, kwenye imani yako umeweka virisi, maana yake ibada zako wewe sio za Yesu ambaye ni Kristo. Yesu ambaye ni Kristo anazaliwa kila siku. Yesu ambaye sio Kristo ana tarehe ya kuzaliwa na miezi, kama walivyo wanadamu wengine. Sisi tuondoke huko. Nimetumwa niwaambie, tukitaka huyu Yesu ambaye ni Kristo aliyekufa na akafufuka aonekanike katikati yetu, hebu tumtofautishe kwenye ibada za sherehe za Christmas. Kristo hana hiyo sherehe. Hana hiyo sherehe. Hana hiyo sherehe. Tumesherekea sana tukiwa wanadamu. Manake tukiwa dhambini, tukiwa bado hatujaokolewa, tumesherekea sana. Kwenye hizo sherehe tukawa tunaweka na bia. Ongea leo, msilete masiara. Msilete masiara. Unajaza wanawake wengi. Sherehe hizo mnaniangalia. Sherehe hizo za Christmas vya Yesu ambaye ni mwanadamu, zenye tarehe, zenye miezi, hizo sherehe ni za kuzimu. Naomba ujue na utambue kuanzia leo. Maana zina pombe, zina mambo ya dunia, zina anasa kwa ujumla. Kwa hiyo uwepo wangu leo, siku hii ya leo, ibada hii ya leo, nimetumwa na Roho wa kweli nikwambie, Yesu ambaye ni Kristo ni kweli alizaliwa na alikufa na akafufuka. Hana sherehe hizo. Kuanzia leo futa kwenye mawazo yako. Umekuwa mtumwa miaka mingi. Kwa mtumwa. Mimi ni mtume wa dunia nzima. Huu ni ujumbe dini zitasikia, madhehebu watasikiliza, mapentekoste yatasikia. Kuanzia leo nimetumwa niseme, Yesu ambaye ni Kristo hana sherehe za Christmas. Kwa nini hana sherehe za Christmas? Yeye kila siku anazaliwa. Kwa namna gani? Wokovu ni mabadiliko. Ni mabadiliko. Kila siku unatakiwa kubadilika. Pale unapokuwa umechukua hatua ya kuachana na dhambi, tayari umempa nafasi Yesu ambaye ni nani? Ni Kristo. Anakuwa amezaliwa kwa huo wakati ndani mwako. Unakuwa hai, magonjwa yanaondoka, shida zinaondoka, mateso yanatawanyika kwako kwa huo muda.
lakini magonjwa hayaondoki kwa sababu ya siku ya kuzaliwa ya Christmas ya Yesu mwanadamu. Tasherekea vingi sana Christmas, lakini magonjwa ni vile vile. Shida ni vile vile. Kwa hiyo ningependa mtambue na mjue na muamini, na kuanzia leo natakiwa muibebe hii imani. Ukiibeba hii imani kuanzia leo utaona mabadiliko makubwa. Utaona mabadiliko makubwa. Kwa nini? Hutatenda dhambi. Hutafanya ibada za mara pa juu. Naamini kila mmoja umenielewa. Naamini umenisikiliza. Mungu sasa, wakati Yesu anaruhusu azaliwe chini ya jua, alikuwa ndiye Mungu mwenyewe anatujalia sisi. Ya unajua Mungu alishuka duniani kwa njia hiyo. Wewe utaweza kumfanyia sherehe Mungu kila siku? Acha. Ndio maana leo tunaanguka dhambini. Mungu anajitenga na sisi, anaondoka. Kesho unapoamua kurejea kwake yeye, Mungu anazaliwa upya kwako. Lakini ili Mungu arejee kwako wewe, ni lazima umkubali na uamini Yesu ambaye ni Kristo, kwamba yeye ndiye mkombozi wa kwako wewe hapa chini ya jua. Sasa Christmas inakuwaje? Huyo mtu kala Christmas vingapi? Vingapi? Manake kila siku tutakaa na roho ile ile ya kwenda kutenda dhambi ili kila siku Yesu aone azaliwa. Mwambie jirani yako achana na hiyo tabia. Mwambie tena. Kwa watu wa Mungu, katika kuzaliwa kwa Yesu ambaye leo hii tunamhubiria, ambaye ni Kristo, ni Mungu amewajilia wanadamu kuishi kati yao. Kwa lengo na kusudi la kuzaliwa kwake Yesu, alikuwa ni Mungu, alikuwa anashuka chini ya wanadamu. Unajua wengi hawajui, wanasherekea tu kwa sababu kuna kalenda. Sherehe zilizo nyingi watu wa Mungu zinazowekwa ni za zile zenye ibada za mara pa juu. Naamini kuna muokovu mmoja aliokoka ndo aliyeweka hii sherehe. Lazima hakuwa tayari kubadilika. Roho ya Kiyahudi. Unajua kuacha mila na desturi kuna gharama. Kuna gharama. Kwa ningependa ujue na ufahamu lengo na kusudi la kuzaliwa kwake huyu Yesu ilikuwa kwa ajili ya kutukomboa. Alikuja lengo na kusudi ili Mungu ashuke. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu alikuwa ni Mungu anakuja katikati ya wanadamu. Kwa hiyo Yesu ambaye ni Kristo ni Mungu. Na lengo lake kubwa, Mungu alikuwa anaanzisha jumuiya yake mpya. Unajua jumuiya ya kwanza ya Mungu aliyoiandaa pale Edeni iliharibika. Ndio maana sisi tunaitwa wana wa Adamu, sio wana wa Mungu. Utaitwa mwana wa Mungu baada ya kutoa nafasi ya Yesu ambaye ni Kristo kukaa ndani mwako. Ndio utaitwa mwana wa nani? Kwa sababu Mungu lengo na kusudi ni kuja kwa kupitia nafsi ya huyu Yesu ili aitwe Kristo, aanzishe jumuiya mpya, Edeni mpya. Kwa hiyo ukipokea uokovu wa kweli, Kristo kampa nafasi, nyumbani kwako ni Edeni. Ndio maana napiga kelele siku zote.
hila na fitina kwenye nyumba zetu sisi wanandoa kama familia zinatoka wapi? Ndio maana yake hakuna Christmas. Henyi makanisa mbalimbali, hizo ni ibada za mara pa juu, ni ibada za kibinadamu. Kwa hiyo watu wa Mungu, kuzaliwa kwake Yesu ambaye leo tunamhubiria ni Kristo aliyekufa na akafufuka, Mungu alikuwa anaandaa jumuiya mpya ya walio wake. Alianzisha jumuiya mpya, Israeli mpya. Henyi dini, henyi wahubiri mnaohubiria kwamba hiyo Israeli mnaoiona huko mnasema eti ndio ya Mungu. Hapana, sio hiyo. Israeli mpya haina Christmas bwana. Nawaambia kweli. Israeli mpya imebeba upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Ni asili ya huyu Mungu aliyeshuka kwa kupitia nafsi ya Yesu kwa ajili ya kuanzisha jumuiya yake mpya. Haya nayasema sio kwa sababu eti mimi ni mtume niko miaka mingi hapa. Ni ufunuo, ni maono nimepewa usiku na Mungu nije niseme. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Mnanielewa? Kuzaliwa kwake Yesu ambaye ni Kristo ni mabadiliko ya tabia. Mabadiliko ya tabia. Kubali. Kubali. Yesu ni roho, sio mwanadamu tena. Ni Mungu ametujiria katikati yetu kwa nafsi ya Yesu. Lengo na kusudi, Mungu anataka kujifunua. Mungu ajifunui kwa Christmas. Henyi dini mbalimbali, mimi ni mtume, nimetumwa niseme. Leo ninafunga hiyo roho. Roho yenye sherehe ya Christmas ninaifunga kwenye ulimwengu. Nimetumwa niseme. Nimetumwa niseme. Huu ni ujumbe dunia nzima. Ni ujumbe. Mabadiliko. Waanzilishi wa hizi sherehe za Christmas ni miungu, ni watu ambao hawakuwa tayari. Waliingia kwenye uokovu na mila na desturi. Ibada zao za mara pa juu. Watu wakovu wameokoka bado wanamikia ya mara pa juu. Bado achana nayo. Pale tu alipokufa na akafufuka, yeye akawa ni roho, hana hizo sherehe. Mungu yu hai siku zote. Alionekanika amezaliwa ni kwa sababu alikuja ili aunde jumuiya mpya. Huyu Yesu ambaye ni Kristo, sasa tunampa nafasi. Yeye ni Adamu wa pili. Kwa mbegu isiyoharibika yumo yeye Mungu. Kuna uhai ndani yake, kuna uzima ndani yake, kuna maisha ya kupendeza. Kwa nini? Yamebeba upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Amini mtu wa Mungu. Lakini ningependa ulipokee. Hakuna Christmas. Maki hiyo ni roho. Ni roho. Watu wa Mungu, hizi sherehe ni sherehe za kimwili, ni sherehe za wanadamu. Sisi ni watu wa Mungu. Sisi sio wana wa Adamu. Kuna watu hawa mjui maana kusema wanadamu. Wana wa Adamu siku zote wamekuja kwa mbegu inoharibika. Adamu wa pili ni Yesu ambaye ni Kristo, mbegu isiyoharibika. Unapompokea, unapoamua kuacha mila na desturi, tayari yeye anakuwa hai ndani mwako, hana magonjwa. Haleluya. Haleluya.
Kwa watu wa Mungu, Mungu amesema niwaambie kwamba kuzaliwa kwake Yesu ambaye leo tunamuita Kristo, ni Mungu amewajilia, ametujilia wanadamu na kuishi kati yetu. Mmenielewa? Manake unapopokea uokovu, unapomkiri Yesu ambaye ni Kristo kumpa nafasi ndani mwako, ni Mungu amechukua nafasi yako. Jamani, nani umekumuona Mungu anaumwa? Muulize jirani yako, umekumuona Mungu anaumwa? Sasa Christmas ya nini? Christmas ya nini? Leo hii sisi ni Israeli mpya kwa sababu tumeamua kumpa nafasi Yesu ambaye ni Kristo. Sisi ni Israeli mpya. Kwa nini sisi ni Israeli mpya? Tumeamua kukataa Christmas. Unasikia? Tumeamua kukataa sherehe za Christmas. Sisi ni Israeli mpya. Ni jumuiya mpya ya Mungu inayoendeshwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Naomba makini. Kwa watu wa Mungu, huu ni uzao, hii ni jumuiya, haya ni maisha mapya ambayo yanabebwa na Mungu. Mungu yupo kati yetu, na kuonekana kwetu sisi Mungu kunatokana na kumkubali Yesu ambaye ni Kristo. Kunatokana na kukataa sherehe za Christmas. Hizo sherehe ni za kipagani, zimeingizwa tu humu kwenye uokovu. Tunasiku mtanielewa. Ndio maana zina kalenda. Amini kwamba huyu Yesu ninayekuhubiria ambaye ni Kristo ni mfalme na ni Masia, yani ni mkombozi wako. Na ndio ilikuwa lengo kubwa la kuzaliwa kwake. Atambulike kuwa ni Masia, atambulike kuwa ni mkombozi. Je, Christmas kina ukombozi kwako? Njia ya msalaba ni maarifa. Unajua juzi nilitafakari sana kwamba hivi kweli kwa nini tunasherehekea Christmas? Nilitafakari sana. Sana tena sana. Sana. Nikaingia magotini. Nikafunuliwa maono hayo. Nikafunuliwa maono. Maono ya kibinadamu na maono ya kiungu. Maono ya kibinadamu yanabeba kalenda za kibinadamu. Maono ya kiungu yanokataa Christmas yanabebwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini ni watakatifu wapo katikati ya wanadamu wenye Christmas. Kwa hiyo Mungu akananionyesha, akanichukua. Alivyonichukua akaenda akanipeleka katikati ya rundo la watu. Katikati ya lile rundo la watu akawepo mtu mmoja, mwanadamu. Jina lake anaitwa Emanueli. Nawaambia kweli, ni maono. Yule mwanadamu anaitwa Emanueli, lakini ni mlevi. Anaendesha gari huko amelewa. Alafu akaendesha lile gari akafika akasema leo ni sherehe ya Christmas. Anaitwa Emanueli. Mwanadamu huyo. Maana ya Emanueli ni Mungu pamoja.
Kwa Mungu yuko pamoja na Krismasi. Ni Mungu yupi mwenye hivyo Krismasi? Nawaambia kweli, nilichukuliwa, wakajaa wengi, halafu akaja akanichukua na mimi, akanivalisha nguo nyeupe nzuri, lakini akaniacha katikati ya Krismasi. Katikati ya zile nguo nyeupe nilipowekwa, nikawekwa kwenye kinyesi. Mnanielewa? Haya ni maono. Mimi naongea na Mungu. Na ninachokuja kukuhubiria wewe ni miaka 1000 nimepewa. Vitakubadili. Manake ukiachana na hizo sherehe za Christmas utamwona Kristo kwenye maisha yako. Ndio maana yake. Nikawekwa katikati ya kile kinyesi. Penye kinyesi ndio hao wapo akina Emmanuel ni warevi. Wana sherehe za Christmas. Na magari yao waliopanda walionao yana rangi nyingi. Lakini mimi nikaletewa gari nyeupe. Na nguo nimevaa nyeupe, lakini tukaenda kwenye kinyesi. Pale kwenye kinyesi tukapelekwa na sisi, tukaanza Christmas. Nimetumwa niseme kwamba leo ni siku maalum ya kufunga hiyo roho inaosherekea Christmas. Hiyo ni roho ya kuzimu, ni roho ya mara pa juu. Kuna mlokole mmoja tu aliingia kwa Yesu ambaye ni Kristo, lakini hakuacha mila na nini na desturi. Christmas ni mila na desturi. Kama uligoja nielewa, nilikuwa nakuondoa huko. Manake ni sherehe. Tunaabudu miungu. Kwani sherehe kazi yake nini? Si ni kumbulisho wa kitu? Kanisa linashiriki uchafu. Baada ya hapo nikamuuliza Mungu, kwa hiyo Baba mimi nifanyeje? Akaambia shika njia yako. Akanitoa kwenye kinyesi, akasafisha ile gari, akaambia haya njia yako wewe ni njia niliyotumwa niwaambie hakuna Christmas mbele ya Kristo wa kweli. Haleluya. Haleluya. Hakuna hiyo sherehe watu wa Mungu. Hizi ni ibada za watu. Hawa watu leo ni wape siri, wanaitwa Wanikolai. Wanaitwa Wanikolai. Wanaitwa Wanikolai. Ndio waanzilishi wa hizi sheria katikati ya kanisa la Kristo. Kuna siku mtanielewa. Lakini ukikubali wokovu na ukaamua kubadilika, ni Emmanuel amekuja kwako. Manake Mungu pamoja na wewe. Ataishi kuanzia huo wakati. Hakuna magonjwa, hakuna shida, hakuna dhiki. Mathayo 1. Sisi tunataka tujue Yesu alizaliwa. Alizaliwa kweli, lakini hana Christmas. Mathayo 1:23. Emmanuel. Lakini nimemuona kuna Emmanuel mlevi. Kuna Emmanuel ni mzinzi. Kweli Mungu ni asili yake watu wa Mungu. Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Hilo jina unamtambulisha nani wewe? Wewe Emmanuel. Yaani wewe unayejiita ni Mungu pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe kwenye ulevi. Mungu yupi huyo? Mungu yuko pamoja na wewe kwenye Christmas. Mungu yupi? Mungu yupi? Mungu yupi? Mathayo 1:23.
tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli. Watamwita. Tazama bikira atachukua mimba. Kumbuka, ni mbegu isiyoharibika hii. Christmas kinatoka wapi? Sherehe zinatoka wapi? Unasherekea nini? Unafanya ibada ya namna gani? Dini mnafanya ibada za namna gani? Hizo sherehe za Christmas ni ibada za namna gani? Kwa watu wa Mungu, Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Nimewaambia kwamba Mungu amewajilia wanadamu. Kuzaliwa kwake Yesu ni Mungu alikuwa anashuka katikati ya wanadamu na kuishi nao wanadamu kati yao. Lengo la kusudi kwa kuja kwake Yesu ambaye ni Kristo ni kumfanyia ibada Mungu. Christmas ni ibada au? Muulizane wenyewe huko. Kwa sababu hiyo, kwa Yesu ambaye ni Kristo, Mungu ameanzisha jumuiya yake mpya. Kwa neno la Mungu ndani ya Biblia, ukitaka kuijua jumuiya mpya ya Mungu inaitwa Israeli. Sio hiyo Israeli mnaohubiriwa na watumishi wenu hiyo. Naomba ufunguke ufahamu. Israeli mpya ni wale waliomkubali Yesu ambaye ni Kristo na kumpa nafasi aishi ndani mwao kwa kutenda matendo yaliyo mema. Hiyo ndio Israeli mpya. Sio hiyo Israeli mnaohubiriwa hiyo. Mnakwenda kuchukua udongo. Sijui nyinyi acheni hayo. Acheni hayo. Acheni hayo. Hapa tulipo, hii ni Israeli mpya. Hii ni ardhi ya Israeli mpya. Haina laana. Mungu pamoja nasi. Popote anapokuwepo Mungu hapana laana. Mafarakano ya nini? Jamani, penye Mungu pana mafarakano. Muulize jirani yako, penye Mungu pana mafarakano? Anasemaje huyo? Hapana. Kwa nini hapana? Kwa nini hapana? Nenda Mathayo 19. Nitaka tu tujue kwamba ni kweli Yesu ambaye ni Kristo leo tunaomhubiri ni kweli alizaliwa kama mwanadamu. Lakini lengo la kusudi la kuzaliwa kama mwanadamu alikuwa ni Mungu anashuka katikati yetu. Lengo la kushuka Mungu katikati yetu ni kutengeneza Israeli mpya. Aishi katikati yetu, mioyo yetu iliyojaa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Mathayo 19 28. Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nanyi mtaketi katika viti 12, mkiwa hukumu makabila 12 ya Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Kwa nataka ujenge imani kubwa kwamba ukimpa nafasi Yesu ambaye ni Kristo, ukakubali kubadilika, ukaachana na tabia za miungu ambazo ndio chanzo cha huo maskini, utaona mambo makubwa. Ndio maana yake. Mnanielewa? Mnanielewa? Ndio maana yake. Kwa hiyo kwa Yesu ambaye ni Kristo hakuna matokeo, ni kwa sababu tumeng'ang'ania Krismasi. Maana yake bado tuna ibada za mara pa juu. Tumetoka na ibada za miungu. Kuna siku mtanielewa. Henyi dini, madhehebu, Krismasi ni ibada ya kuzimu. Ni ibada za wanadamu, sio ya Kristo. Wengi watu makanisani hawajaacha ibada za mara pa juu. Krismasi ni ibada ya mara pa juu. Ni kumbukizi ya miungu ya kwa mnazotoka. Mungu amewajiria wanadamu na kuishi kati yao. Sababu hiyo, kwa Yesu ambaye ni Kristo, Mungu ameanzisha jumuiya yake mpya, familia mpya. Wokovu unakupa nafasi ya Yesu ili achukue nafasi ndani mwako, aondoe magonjwa. Watu wa Mungu, roho ya Kiyahudi kwa jina lingine juzi akananipa Mungu nguvu zaidi. Hii roho yenye chanzo cha haya matatizo inaitwa Wanikolai. Hizi changamoto mnazoziona za makanisa, hakuna kanisa mnaoliona limeanzishwa mahara lazima kuna vurugu ilitokea. Lazima. Manake kuna roho ya Kiyahudi inaitwa Wanikolai. Hawa Nikolai hawa ni kikundi cha watu wanajifanya wameokoka, lakini wana ibada za mara pa juu. Ndio hao leo mnaowasikia kwenye makanisa mbalimbali wanasema, wewe ni mchungaji, mbona hujaenda kusomea? Walioleta hiyo sheria wanaitwa Nikolai. Kanisa gani hawabatizi? Wanikolai. Wanikolai ni roho inayopingana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Manake ibada za Kristo za ufufuo, hizi sheria zote mnazoziona Upentekoste, makanisa mbalimbali, ni sheria zilizowekwa na Wanikolai. Wanikolai ni nini? Ni kikundi cha watu ambacho kijifanya kimeokoka, kikakataa kubadilika. Ndani ya ibada wakaingiza Krismasi. Kuna siku mtanielewa. Kuna siku utanielewa. Kwa watu wa Mungu, roho ya Wanikolai ni roho siku zote ndani ya Kristo inapingana na mifumo ya kuendesha ibada ya Roho Mtakatifu. Kuna siku mtanielewa. Sheria zilizopo kwa sasa, hata taifa letu, watu ukianzisha injili saizi hujasomea, watu wanainuka. We, mbona hujaenda chuo? Manake wewe, mbona hujakubali imani ya Nikolai? Kuna siku moja nilibaya kuulizwa swali, tena ni nyinyi redioni, kwamba hivi injili ya Yesu ambaye ni Kristo iliharibikia wapi? Iliharibika siku ile ambapo mitume wa Yesu waliamua kuongeza watu 7. Wakawapigia nini? Kula. Watu 7 akiwemo na Stefano. Pale utamkuta mtu mmoja anaitwa Nicholas. Fungua hapo. Matendo ya Mitume ngapi?
3. Utamkuta hapo. Utamkuta hapo. Utamkuta hapo. Utamkuta hapo. 6, Matendo ya Mitume 6. Mmepaona? Ndio tunamaliza. Hata kama mmechukia kwamba kuna Christmas, mkaandae ada za watoto. Mnasikia? Acheni kushughulika na vitu vya kijinga. Ndio maana miungu na madhabahu za mara pa juu hazitaki msome, ila msherekee Christmas. Mwezi wa kwanza unaanza, leta masiara Januari. Ada. Unashangaa. Kula starehe. Matendo ya Mitume 6. Hata siku ile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi. Palikuwa na manunguniko. Unaona chanzo cha tatizo. Walikuwa wananungunika nini? Mimi sio Mlawi. Wewe Nikolai wewe. Kuna mmoja amekuja kusali hapa. Mtume gani aje kutupata nafasi ya kuja kusalisha hapo? Wewe Nikolai wewe bwana wewe. Unataka kuleta nini hapa? Unataka kuleta yebo hapa kwa waumini wangu? Ufanye nini bwana? Wewe mwenyewe maskini. Unapanda kwenye hii madhabahu na ndara nyekundu inapini huku. Unaleta nini hapa? Unaleta nini? Sio kila madhabahu kila mtu anapanda. Ulete nini? Una nini wewe ndani ya moyo wako? Na nini? Hila na fitina. Una roho ya uzinzi. Una upendo. Unataka kupanda nini? Wayahudi wa Kigiriki juu ya Waebrania kwa sababu ya wajane walisauriwa. Hapo tuachane na 26 mstari wa 6. Hapo mstari wa 6. Tuanzie mstari wa 5. Neno hili likapendeza machoni pa makutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Akachaguliwa na mwingine aliitwa Filipo, Prokoro, Nikanori, Timoni, Pamenana na Nikolao. Huyu mtu baada ya kusogezwa hapa alitegemea anaenda kupewa madhabahu ya kuihubiri. Huyu mtu, nimewaambia hivi, Biblia imeficha mengi. Bila Roho Mtakatifu hutajua. Sio kila jina liloko ukajua ni roho ya Mungu. Nyingine iliokoka imekuja kumbe ni roho ya kuzimu. Lengo na kusudi ni kuharibu ibada. Wako humu. Wanikolai wako humu. Nasikia wale praise ya waimbi vizuri. Wewe Nikolai wewe. Wewe Nikolai, roho wa kuzimu. Roho wa kuzimu. Eti mtume anahubiri ni wewe Nikolai. Roho wa kuzimu. Wako ndani ya makanisa wa Nikolai. Hawa Nikolai hawataki kuacha mila na desturi. Wanataka kuleta mazoea. Watu wa Mungu, injili ya ufufuo ya Yesu ambaye ni Kristo inaendeshwa na Roho Mtakatifu. Akili yangu haina nafasi. Elimu yangu haina nafasi. Wala pesa yangu haina nafasi. Ningependa mtambue na mjue sheria zote mnazoziona zilizoko vipedo sijui nini, hizo sheria zote wa Nikolai. Na niwaambie ya mwisho, wa Nikolai waliruhusu kwenye kanisa la uokovu la Kristo kwamba ukizini we mzinzi ndio una uokovu mzuri. Unashangaa? Yaani umekomaa eti. Umezini sana hapo. Umekoma kwa Kristo anakupa dole. Wameingiza mira na desturi. Moja ya mira na desturi iliyoletwa na Wanikolai ni Christmas. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Mariamu alivyotokewa na malaika, alimpa ahadi ya kubeba ujawepesi. Na akasema utabeba nini? Ujawepesi.
utazaa mtoto ataitwa Yesu. Utazaa ataitwa. Lengo na kusudi ni kwa ajili ya ukombozi. Roho ya Kiyahudi inajitambulisha kwa jina lingine, ni Wanikolai. Wanikolai ni kikundi cha watu, kazi yake ni kuteka madhabahu za Roho Mtakatifu katika uokovu wa kweli. Wanaingiza sheria za kimwili. Mfano Christmas, tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu. Na maisha ni upendo. Christmas hakuna. Milele na milele. Nimepewa mamlaka miaka 1000. Kristo hataki kuona sherehe inayoitwa nini? Christmas. Ukiona unatembea na hiyo roho ya Christmas, uwe Mnikolai. Umebeba roho ya Kiyahudi. Na hiyo roho itakutafuna. Nini? Kwenye magonjwa, shida mbalimbali na mateso mbalimbali. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Ukalitendee kazi. Amina watu wa Mungu, tusimame watu wa Mungu. Aka kanatosha kwa leo. Christmas hakuna.